Inapitishwa ile tena mtafuta Medi Kagere. Mali bado ya kwa Singida, lakini wanapoteza. Mauya. Kennedy Musonda. Zawadi Peter Mauya. Na babatizo ile mpira wakati anaondoka. Clement Mzize. Mwamuzi anasema twende, tucheze. Stefan Aziziki. Azizi! Inakaa kwenye net! Stefan Aziziki anaandika msumari wa kwanza kwa wananchi. Ni mpira ambao ulihisi kama hauna madhara hivi, lakini mkwaju ambao umetoka kwenye mguu wa kushoto wa Stefan Aziziki unamshinda Benedict Florence Saule na kuleta shangwe kwa wananchi katika uwanja wa CCM Liti. Goli lake la 9 katika msimu. Wananchi wana raha. Wenda usidhani kama ingekuwa na madhara namna hiyo. Angalia namna ambavyo alisetiwa, akaweka moja tu pale pale ambako Benedict Florence Saule alikuwepo, lakini ule mpira baada ya kudunda ukamshinda hesabu. Huyo ndio Stefan Aziziki mwenyewe. Benedict Florence Saule anausukumiza kimiani. Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. ZJ Studio ndo mpango mzima.